Lulu vai tomar o quê? Entendeu aí, ó? É, só essa de Kong Kong. Já tá com enguia o abi, só essa. Kong Kong, essa essa, não olhei aqui. Jambu, ficou com a maluco, filho. Só não joga. É, não adianta que a porra aqui já não te conhece. Ah, com o Anjapi, o Nengenguia. Passar ali que compa. Já é Lucas, já deu já é Lucas em Brasília. Não, não usa mamalu. Oh, essa saiu de Lucas, é magoro de dentro, kuna é magoro. Ah, essa saiu na ilha com uma peça. Na ilha uma peça, essa saiu na ilha Max. Gikosh Red Mango ndio ile kombali. Pajero moja kali sana ndio hiyo. Maana tabaje ni kwa dai kutembea. Yuko ile kombo mtu alikuwa amepita na wewe. Bado kuna moshi yako moja. Eh, jamaa ametoka kununua mabati zake za kujenga. Huku Gikomba. Aqui que eu cobro o cubano aí, com a Dina Polícia, mano. É? Lavada aí com a Marta, Dina, para eu cuidar da Garizal. Lá de onde é para mim com a Dina Canjo? É? Ikombe apa iku ada nak kanjo. Eh, sasa ni mudur bayi sasa ni. Sasa. Kerja ni kau koma koma via tu. Nada via tu ma long. Kalau yang menunggu TV aje. Kami sih kata kerja kau tu. Eh, ni aku nak tu goro tu. Kau apa ini? Eh, apa nama TV sa? Kalau cuci aku ya sasa ni ni. Ini sih kau biar tu flani na apa? Emang kuat. Mewani, udah mewani. Jadi saya kalau nyapa doa tu apa? Hah? Nampak lo kelas ni je. Izin ni. Nak ke kau gaji? Dia tak sempat nak rakuk. Sebab dia tu ni apa ini? So nak dah kira semua jadi sah sah dan doy. Malay pun doy si. Agak ni aku ni lebih. Cekik. Lighter ni beri siap dia. Adi mandek. Ini yo cekik. Soalnya, Olivia, Olivia. Cek ini. Eh? Cek yang kara, yo ini kari baru, sini yo. Ada riboko. Like. Cek yang Air Force. Enak soal di nak kasih memoram. Hmm? Oh, ni film major kan. Cheki ile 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 unajua ni pesa ngapi ile kamera au? Unajua na ona zinauzwa fufuku. Kama ya baba. Ile ni kama ya baba ile ile ni. Eh? Na bado
labda umeasipo simple boy right waje bado uko na kama hiyo yani kali hizo lakini hizo sasa ni boy wewe unaweza na kaza simbo ndio ni aje ni origi kwa mmoja pia tukuja naye kabaya kabaya 20k dio hapo I think so si 20 lakini origi bado ujue kwa tumzuri ya wera acha na wera kutokezea unaweza enda mtaani anytime naona hiyo wera tutapewa siku nyingine hivi ndio the customer ninyi msani nunua kazi gani hizi hapa hizi Jordan hizi hapa mbele sulizia ya kutokezea mtaa akoone kwa adio umetokea mama mimi tashika ya force lakini sasa hizi mama ndanzi na hii hapa kona ni mbrizi kwa hiyo kichoke bwana yake kwa huku ni kichoke alikimbia nayo manga itena made in Kenya wapi sisi tunatoka Kenya kweli eh wapi leo made in Vietnam ni Vietnam lakini tunatambua Vietnam ametambua Maradona No, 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 Joe. Isn't it George? Nani ngapi? Huh? Ina Joe nenda gongwa kishogo. Sasa kuna zenye nilikuwa nayo nikauzia mse. Yeah? Ile yangu ya niuzia ile mse ukumbuki. Oh. Iko ina kaka kama inaenda kukaa ile. Ile ya mati. Tere kama nguo. Almaskiz basha, hello. Talla, talla. Hello. Talla juu. Unda kwa na mali. Na kuja na shika kitu moja moja na jaza bag. Wote wako na mali basi. Na jaza bag eh uki home. Juu na jokes wani kwa skwa mwisho. Eh, hautakuwa na hizo pesa za kununua. Tani atake kutupa bag. Eh, moja moja. Lakini si nguo nguo viatu unajua mguu hizi kwa kubwa. Nianze kupoma. Nakuja nishike. Unijue bei tu waongee ni mtijive hapo tulivyova. Sio ni manguo zetu size yetu. Nisa kwa kwa ya shika nguo. Kwenda hivi. Napenda kama jana. Sikuru ndio. Kingilia pale hapa. Eh, ma makeup ndio hizi. Kuluri hapa baba, kuluri hapa. Eh kururi ha apa ni kururi ha kururi ha check nikombe huko ni safi hakuna matope ah wajisha tabulo Bangladesh anashikisha business huko fadal Nafaa kwenda hivyo ninge ingia hivyo. Hiyo nzuri wewe. Kama viatu kae kae achana zile za. Wao mjawabe tokezea kumbe alingia nini? Eh? Apo hivi ndio ni baingizia viatu zangu. Au huku. Eh. Apo hivi. Zile leather. Radi kanjo huko. Hapana. Leo hadi rubaru, rubaru ya hasla. Ni huko ndo wanakutana kwa sababu. Hapa damu amepiga luku, kumbe amekuja kushika hapa vitu wapi? Ndio.
Uskimbilia center point na watu watu kaza kwa bado sijatoshea. Cheki electronic sasa. Electronic wanja pi na matoi. Cheki unaenda nao mbaya sana. Chelewa tafikia content. Yani nangalia pa app bei ya vitu alafu kuna bei tunaweza kuja diwai. Si ndio? Bado cheap kiasi. Sufuria ndio hizo za kwanza maisha. Wala shisha ndio hizo vitu zenu. Abandi na manyanga. Ndioza kuleta shida baadaye. Ukiamua kuishi kwetu cha kabisa, cheki. Mboga shisha sasa ndio hizi zenu. Bora kuja kwa ha? Yuna likida. Nende hivi? Kenya watu wa vutangi hizi vipi? Mwana, sasa, kwenye kuna kona bezi ya Jaba, sasa kuka bezi nika... Kwawe, from Jaba lingiko mwono kwa Zamzinga. Bagu ndo hii badala kunjia suipa. Na bada iku wanja pi. Check ndo hizi. Eh? Ndio bado kula live. Aje kula live. Zabagi. Ni Mwarabu alichoka nazo. Mkuwaiti alichoka nazo. Ah, moja mpya ilitokea akaacha hiyo akatupa. Nafaa kuja na piga sala hapa hivi. Eh, kuna hadi masjuda hapa. Nataka computer ndio hizi. Hata nikaiyako sasa.